Fandango. Mimi di Humaini, Leo, Nina Kujurisha, Nbisi Mpia, Habariako. Mzuri kabisa. Jina lako ni nani? Jina langu ni Graham. Umetoka wapi? Ninatoka Ingereza. Unaishi wapi? Naishi Lima, Peru. Unafanya kazi gani? Ninafanya kazi ya mpishi. Na viazi, na viazi nita, vitamu, na ndizi, na muhogo. Leo, unapika chakula gani? Leo, tunapika patacones, na ndizi ya kupika. Hiyo ni mzuri sana. Ondoa ngozi ya ndizi. Katakata kama hii. Sasa tunakaanga kama hii. Baada ya dakika tatu, unatoa ndizi. Sukuma kama hii. Pakanga tema. Tunaweka chumvi kidogo. Haya, asante Graham. Sasa tuonje. Tamu sana. Ndiyo, tamu sana, mzuri sana.